Kuna mahali tu niliteleza kwa namna yoyote, na mnichukulie kuteleza kwangu labda ndio ilikuwa majaliwa mimi kuja kufanya kazi kwa mabingwa wa kihistoria wa nchi hii ya Africans. Mwisho, nawashukuru sana wanahabari, mmekuwa na mimi siku zote, na ni waarifu tu, kesho tutafanya mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mechi yetu na Nigeria, na tutafanya promotion kubwa. Tunaamini tunakwenda sio tu kushinda Jumapili, lakini kushinda kwa margin ambayo mechi itakomalizikia Dar es Salaam. Uongozi wa klabu ya Yanga umejipanga, kwa hiyo kesho tutakutana nini, tutazungumza mikakati, lakini na maandalizi mazima kuelekea mchezo dhidi ya Nigeria, na tutakuja na slogan zito ambayo itaamsha kutoka kwa wachezaji, benchi la ufundi.